Ninaondoka na mguo, nitaondoka na mguo.
Nada, dice, que diga,
ulikuwa na dhahabu, Jericho ulikuwa na Yesu, Jericho ulikuwa na Yehova. Kwa wana wa Israeli walikuwa wamesafiri jangwani miaka, na hapo bado wamefanya investment, na ile yote walikuwa wanaenda baraka zao zote zikapoa. You are about to possess whatever belongs to them. I prophesy in the month of June, you will possess back your possessions in Jesus' mighty name. Amen. Men and women to bring back your possessions in Jesus' mighty name. Amen. In Amisha, when a woman or an awako of the dead, you will be able to achieve Yesu. Amen. Say amen. Amen. Aha. What are the Mamia Joshua? What are the Mamia Joshua? Ah, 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 ah
alivyotendeka. Haleluya. Atakayeweka msingi na atakayeweka foundation. Foundation ni kama madhabahu. Atakayeweka kuinua madhabahu tena ili uangalie na alaaniwe. Nasema atakayeinua madhabahu ndio usiendelee na alaaniwe. Amen.
time I pray in the night, huwa nasema naamrisha mashariki, naamrisha magharibi, naamrisha kusini na kaskazini, watu walete baraka. Amen. And every day I pray such a prayer, huwa napata baraka bila kulalama. Amen. May the same grace rotate to me in Jesus' mighty name. Amen. May you operate with the same of revelation in Jesus' mighty name. The importance of that future. Kila siku ninapoomba usiku, huwa ninaamrisha kwamba day nor night, the gates shall not be shut. Amen. That net may bring unto thee the forces of the Gentiles, and their gates may be brought to you. Wakati nasema kwamba mali ya walikuwao, hizi ni vitu ambazo zitakuwa tumanjii. Juzi nilienda kwa duka moja nikafanya shopping. Nilipoenda kufanya shopping nilipolipa pesa, nikarudishiwa change za ile ile nilipewa. Nikasema hii ni mali ya waovu imerudishwa kwangu. May the same happen to you in Jesus' mighty name. Unapoenda kufanya shopping ya mwezi wa sita, hao watu wachanganyikiwe. Wakupatie vitu ambao hawakuitisha. Yeah.
God. Hallelujah. According to multiplication, to locate my ministry. Why are all people like Papa that we are? We said, by the power in the anointing of multiplication, I command my souls to multiply their frequencies.
wafungie mlango wa hawa wawachukia. Sikia kitu Biblia inasema. Ami they blessed Rebecca and said unto her, who are our sister? Be thou the man of thousands, not a thousand, thousands. Meaning, hiyo siku alikuwa anabarikiwa alikuwa kidogo. Then you'll be a man of thousands. In other words, you'll be multiplied. And I dare say by you, thousands of millions. Thousands of millions. Unless thy seed possess the gates of those who hate you. Now, wana watakao kutukia mwezi wa sita, malipo iwe ni moyo wako umelinda mlango wako. Amen. Unless your prayer yako imeanza kupanuka, ujue that is what I was talking about. Amen. Hiyo ndio ilikuwa imeitwa nikuje kukutabiria. Amen. Na malango yako yafunguke na watoto wako wamelinda malango ya wanao kuchukia. Amen. May that be your portion in Jesus' mighty name. Amen. I say, may that be your portion in Jesus' mighty name. Amen. Revelation 21:24. You cannot possess when you have limited resources. You will be multiplied. Amen. You will increase. Amen. Financially. Amen. I say spiritually. Amen. Maombi yako sasa haita affect hapo kwa blood hapa hiyo kijiji. Ukiomba maombi yako ita affect the entire county. Amen. That is what I'm calling multiplication. Ukisema ninaachia atakwacha yote atakiu. Bwana atakanyikiwa Kenya nzima. Because it will increase, it will increase. Amen. In multiplying, you will be multiplied. Amen. In blessing, you will be blessed. Amen. Revelation. Revelation chapter 21 verse 24. Na mataifa watatembea katika nuru yake. Na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Sikia. Sema my Bible. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. And the kings of the earth do bring their glory and honor into it. And the gates of it shall not be shut. All by day, for there shall be no night there. Ephesians 25. Sikia hiyo. Na milango yake, na milango yake nani? Apostle who has commanded the gates. Mtu ambaye atakwisha malango yake ifunguke, bila sema kwamba na malango yake huyo mtu. Haitakuwa kama nchi, haitakuwa kama nchi. Na kwa maana na kwa maana katika hiyo anga ameingia. Hamna usiku, hakuna usiku. Mimi kwa sababu usiku ndio mambo mabaya yanatendeka. You never experience any situation representing night. Haitakuja kwa hapo tena. I say any demonic experience and a situation representing the night, it will never come back to you in Jesus' mighty name. Amen. Chochote ambacho kinafanyika usiku hakitafanyika kwako. Laana ambao wachukua usiku hazitafika kwako. Mapepo na majini ambao utendea usiku hayatafika kwako. Hautakuwa na any experience of the night. Inasema ya kwamba na malango yake itakaa wazi daima. Mwenyezi Mungu umenipatia neema ya kupenya kama vile maji kwa
sărăcia. Bendecit să mă anoamnic dat vă zapor nemic. Rest apoi eu nici ce să se mai zene. Eu m-am avut de repede de unii la piei. Vă m-am avut Evocalie ca tine cina la Iesu Cristo. Să părăzei, I command my guest to open. I command my guest. Să părăzei, from today. From today. I command all invocates. I command all invocates. I command all invocates. Keepers. I command all invocators. Scatter by fire. To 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 scatter by fire. Să părăzei, I prophesy. I prophesy. That in the mouth of Jesus. That in the mouth. Have you say all of this?
that come into your mind, every one of them. So they must fall. Basi kwa unabii ya basi profesa so si kila kuambiwa ambao ni na unaachiwa hapo utasimama katika nafasi and then you prophesy again everybody responsible for every trouble ambaye anaingiza kwa malango yako you prophesy against umwambie na kuweka chini amen umwambie na kutawanya amen na maandiko yanasema as verse 13 Pastor T. And if you are prophesying, I can't prophesy. Pastor T. And it came to pass when I prophesy that Peladiah the son of Benaiah died. Na malizana na wale wengine siku tatu bila nilikuwa
malesha nyingine namna hiyo. I am commanding you against katika mwezi wa sita. Njia nzuri ya kufanya nitumie mahitaji yako kwa hiyo namba. Namba ya pili, tuma sadaka zako pale. Na kila siku I will be on the altar. Mention your name. Mention your requirement, your request before the Lord. And your life will never be the same again. God bless you. Paka kukutana tena. Your life will never be the same again. Appreciate you. I'll be responsible by the world. Namaste.